Arrivo! So rais amefanya vyema kwa kufuta mawaziri. Inji imekuwa too much corrupt. Hata sisi tumechoka, tulikuwa nafikiria tangu zamani siku gani Kenya itakuwa inji ya sisi zote. Ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na wamempongeza William Samoei akimwambia kwamba amefanya jambo zuri sana na wanatarajia mambo mazuri kutokana na ile cabinet ambayo itatengenezwa upya, huku wakimuomba William Samoei Ruto hasije akawarudisha wale mawaziri ambao amewafuta kazi akawarudisha tena ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, kabla sijaendelea, nataka tu nikuwekee baadhi ya maoni ya Wakenya ambao wanasema William Samoei amefanya jambo nzuri na wako na furaha na wanatarajia sasa William Samoei Ruto ameanza kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inastahili. Lakini kabla mtazamaji wangu, sitakuletea hizi habari ama haya maoni ya Wakenya kuhusiana na ufutwaji kazi wa wale makabini secretary, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Ambia president amebana ya kitu ya maana, kwa maana kama angetoa hiyo waziri, hiyo maministers, Kenya ingeungua. One, hii watoto walikuwa wameamua kukufa, kufa na kupona. Na mimi namwambia Mr. President, Ruto akisikia leo, kisanga maneno ya watoto. Hao wakubwa ulikuwa nayo, hakukuwa na advice, kuadvise wewe vizuri. Alikuwa anatukutanganya. Kenya ni wanaumia. The people they are sleeping without eating anything. Our children wamesoma, wana kazi, na wewe mtu mmoja anaenda kuonyeshana pesa, akibebana pesa kwa atisa ya 900,000, almost 1 million. Ule mtu maskini anasikiaje sasa? Ipate sasa kukuja juu. Unakuta mawaziri ni wengi na mtungi ni moja, na mrija kila mtu ameweka mrija yake hapo ndani, na tunasema inji imekumbwa haina pesa. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya ambao wanafurahia ule uamuzi wa William Samoei Ruto, na wanasema kwamba hata wao walikuwa wamechoshwa na huu uongozi wa William Samoei Ruto, na wanalalamika sana kuhusiana na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakizungumza vibaya ndani ya hii serikali. Yani mawaziri ambao, mtazamaji wangu, walikuwa na kiburi sana. Kwanza mheshimiwa Murkomen ambaye alikuwa anavalia nguo expensive, viatu expensive, na hata saa, mtazamaji wangu, ni baadhi ya mawaziri ambao wameweza kutumwa nyumbani na William Samoei. Na pia waziri wa public service mheshimiwa Moses Kuria kwa kipindi kimoja aliwahi kusikika akisema kwamba kama mnahisi ya kwamba gharama ya maisha iko juu ama bei ya mafuta iko juu, basi kila mtu aende akajichimbie kisima chake cha mafuta, jambo ambalo halistahili kutoka kinywani kwa baadhi ya viongozi ama kwa viongozi ambao tunawaangalia kama kioo cha jamii. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, na ninakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.